GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye moja ya station bora zaidi, maarufu zaidi kwa habari za kimichezo. Nazungumzia GenX Online TV, na najua kuna mengi sana natamani kufahamu. What the care on for the GenX Online TV today? There are big matches for the AFCON qualify, so between Uganda against Niger. Huu ni muda wako pendwa zaidi kufuatilia kile ambacho kinakwenda kujiri. Mchezo huu ni bora zaidi kwako kufahamu, lakini pia vile vile kujua kile ambacho kinakwenda kujitokeza, ambapo mpaka sasa hivi dakika ya 28 hamna mtu ambaye amefungwa, so kwa timu ya Niger, lakini pia vile vile so kwa timu ya Uganda. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi tuendelee kupata updates wote kwa pamoja, na uweze kujua kile ambacho kinakwenda kujiri zaidi. Unahisi ni club gani, unahisi ni timu gani ya taifa itafanya vizuri katika michuano hii hapa na kuweza kufanikiwa kusonga mbele katika hizi mbili? Nazungumzia timu ya Niger na timu ya Uganda. Huu ni muda wako, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Muda wako uwe bora zaidi, na muda wako uwe pendwa, na uweze kupata kila ambacho kinakwenda kujiri. Ebana, chao.